nikajua ni njia ya uzima wa milele. Na akaniambia ya kwamba neno hili likakae ndani mwangu na yeye na mimi ndani mwake, basi inatosha. Ipose nitakaposoma hili neno, Roho mwenyewe atanifundisha na atanifunulia na ataniweka sawa. Lakini wakati wa leo, hata ikifika ni wakati wa kuabudu, watu hawana hayo maandiko, wamebeba storybook zao za kutaka kujua gari madhari alifanya nini. Magazeti ndio wanaoingia nayo kuabudu. Hiyo ndio kawaida, kwa sababu wamejua anaenda kutabiriwa maisha yao. Lakini watu wengi ukikutana nao wote ni Wakristo, lakini tungelikuwa tunajua huyu Yesu ndiye njia ya uzima na milele, basi hatungekuwa tunadumu katika dhambi, hatungekuwa tunaishi tena katika dhambi. Hatuwezi kusema ya kwamba tuko na ushirika na huyu Yesu ili hali matendo yetu ni maovu, ni matendo ya giza. Lakini siku ya leo watu wakamkataa huyu Yesu, wakakataa njia ya Yesu Kristo. Na ndiposa ukasikia watu wakakuja na majina yao na sanamu zao ili wakaabudiwe. Na watu wakapenda, kwa sababu watu wanataka misaada, watu wanataka vitu vya kuwasaidia katika ibada. Watu wanataka vitu vya kuwafanya roho zao zikasikie mzuri katika ibada, lakini wasikatubu dhambi. Wakakataa huyu Yesu. Lakini nimekuambia kwamba andiko nililosoma tangu nilipozaliwa halijai badilishwa. Lakini kama ni katiba za dunia hii zimebadilishwa mara ngapi? Na bado zinabadilishwa kwa sababu wanataka wajinufaishe, wajisaidie wao wenyewe. Lakini habari za Yesu haziko hivyo. Habari za Yesu ni wewe kuziamini na ziingie ndani mwako zikubadilishe. Na neno la Mungu halitabadilishwa, halitawahi futwa. Yeye akasema hili neno litasimama, vya ulimwengu vyote vitapita. Sasa matendo unayoyatenda na njia ambayo umechukua sio huyu Yesu Kristo, zote zitapita, lakini aliyo nakili katika andiko lake takatifu lazima likatimie. Na ndiposa ukaona mhemko wa korona ukakuja, watu wakaingia tumbo joto, waliokuwa wameegemea vitu zao wakasema ndizo njia zitakazowasaidia, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni degree, kama ni diploma, zote zilipata kukosa kazi. Lakini waliomwamini huyu Yesu wakakaa ndani mwake, wako salama mpaka wakati wa leo. Unapomkubali huyu Yesu, kila kitu ambacho utakapofanya hapa chini ya jua lazima Yesu akaonekane ndani mwako. Lakini watu wakakataa. Nikwambia watu ya kwamba hata vilabu zitafungwa, makampuni ya sigara yanafaa kufungwa, za pombe zinafaa kufungwa, watu wakaona ya kwamba tunawatukana. Watu wakasema ya kwamba unajua VAT imeajiri watu wangapi? Unajua pombe imeajiri watu wangapi? Lakini ninakuuliza ya kwamba hao watu walikufa kwa sababu walikosa kuenda barua na VAT? Si bado wanaishi? Lakini zinafaa kufungwa kwa jina la Yesu. Lazima tukajue Yesu ndiye njia. Sijaisikia wafanyikazi wa BAT wamekufa, wafanyikazi wa Kenya Breweries wamekufa, wa Keroche wamekufa, bado wanaishi, wanakula mawe. Lakini kwa sababu mawazo ya wanadamu ya kukaa chini na kupanga kwa njia zao wenyewe bila ufunuo wa Yesu Kristo ambaye ni Roho, inakuwa ni shida kuelewa. Na huo ulikuwa tu ni mtingizo peke yake, lakini ulitingiza dunia mzima. Na ndiposa ninakuambia waliogairi habari za Yesu Kristo na kukataa kuwa njia ya uzima wa milele bado watalia. Yeye akasema ya kwamba
watakuwa na kiu na tamaa ya kusikia neno na habari za Yesu Kristo, lakini hawatapata, maana hiyo neema itakuwa imeisha. Watu wakasema hayo ni kawaida. Tumeambiwa Yesu anarudi, tumechoka. Tumeambiwa tutubu, tumechoka. Tutaendelea kuwa kawaida. Waliendelea. Lakini wakati makanisa imefungwa, umeona ni kama kila mtu alikuwa ameokoka. Kila mtu analia kanisa zifunguliwe. Kanisa zifunguliwe. Sasa hivi zimefunguliwa. Hata wale waliotaka haya majumba yafunguliwe hawajaingia. Bado hawajaacha dhambi. Kama hujatubu, kuna haja gani kanisa lifunguliwe? Na wewe hali wewe mwenyewe ndio kanisa hili. Lakini unataka majumba yafunguliwe ili ukola na ujanja ambao umekuwa ukiendelea uzidi kuendelea. Na ndiposa unaona ambao walikuwa wamejiita wakajituma hata kwa vyombo vya habari walijitokeza wakasema, tafadhali rais fungua, sadaka imekosa, fungu la 10 limekosa, tutakula nini? Tunahangaika. Hawa walijiita. Lakini kama utagundua kwamba Yesu ndiye njia ya uzima wa milele, hautakuwa na shida. Hautahangaika. Yeye anasema kwamba yeye huwaandalia anaowapenda riziki yao ya kila siku. Lakini kwa sababu tulidanganywa na mawazo ya dunia hii na watu na dunia mzima. Yaani dunia hii usiposoma, usipopata diploma hauwezi ukakula. Usipopata kazi mzuri hauwezi ukakula. Haya mawazo yameingia ndani ya watu. Na ndiposa unaona mahangaiko ya kila siku kila kukicha. Watu wako mbioni. Lakini raundi za mbio zilikatwa. Lakini bado wakalia majumba yafunguliwe. Wale waganga na wachawi bado wako wanaongoja. Kwa sababu watu wamezoea kuambiwa leteni. Msipoleta mtaona. Habari za Yesu Kristo hatukuji kulazimisha watu wakatoe. Kwa sababu ambaye akiingia ndani mwako ni lazima ukajua unatoa kwa nini na ni kwa sababu gani unatoa. Lakini siku hizi mapay bill zimeja, material number zimeja, bila zinapita kwa screen. Support kipindi, kipindi nalipo milioni mingi, support kipindi ni kwa ajili yenu, msipofanya mtaona. Aliyekuita alikwambia lazimisha ufinyilie watu kwa ukuta. Ndiposa Yesu akaambia Mafarisayo ya kwamba nyinyi mumeshika ufunguo za mbinguni. Mumekaa katika malango, mnafanya watu wasiingie na hata nyinyi hamtaingia. Sasa wewe unafuata huyu Yesu Kristo ama umekuwa ukifuata wanadamu? Ndiposa hata ushuhuda tunaotoa unasikia. Pastor wangu, bishop wangu, reverend wangu, wewe fika tu atakusaidia. Sisi Yesu ndiye anayetusaidia, maana yeye ndiye jawabu la kila kitu. Amen. Sasa huyo mwanadamu ambaye umeinua akiondolea utaegemea upande gani? Lakini Yesu tunayemwamini alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akazikwa akafufuka. Na yuaishi hai milele. Lakini watu wakakataa. Wakasema wakitafuta Aga Khan, watafute Buddha, watafute Muhammad, hapo wako sawa. Watafuta akina Wanyonyi, hapo watakuwa sawa. Ndipaza unaona majambazi hao wakikufa, wanaanza kutafuta habari za kutaka kuchanganya watu, ati hakukufa, amefufuka, ameenda mbinguni. Uchawi! Na hata watu wamekaa chini bado wanawafuata. Akina Elijah Misambu, akina Rejo Maria, watu wanataka kufuata vitu na majina za watu, ili hali wamemkataa huyu Yesu. Alafu unangoja ya kwamba kama masters na PhD na diploma zingekuwa zinasaidia watu kuingia mbinguni, ai ingelikuwa kazi rahisi. Lakini yeye akakataa akasema, hivyo vyote weka chini, nifuate mimi, utaingia uko salama mbinguni. Lakini tukakataa. Ikasa wana ikafika wakati maandiko ikasema, inafika wakati watu watataka kuambiwa vitu ambavyo vitawafurahisha masikio yao. Wana inataka vitu ambavyo vitawasaidia wasikie mzuri. Na ndipo wakati kama huu, hata unaona Mungu amefanya jambo ili kuaibisha hata mapasta na mabishop na mareverend. Wengi wamelawiti watoto, wengi
wamepatikana hata na mabibi za watu, lakini bado utaona wajinga na wapumbavu wamesimama wanasema pasta wetu hawezi fanya, bishop wetu hawezi fanya, ati mtu mwenye matunda ndio unaorusha mbavu. Sasa hii usherati na uzinzi huyu pasta anafanya ndio matunda ambayo inafanya arusha mbavu. Yaani watu walirogwa mawazo. Lakini ikifika ni siku ya Jumamosi, Jumapili, tuko mahali pale tunataka watu kama hawa tuongoze. Tuko tayari kukufa kwa ajili ya watu kama hawa. Lakini kwa sababu ya huyu Kristo hatuko tayari. Yaani ni kufa kwa sababu ya mtu kama mimi. Ili hali jehanamu anaingia. Hata unajua wazi matendo anayofanya sio ya Kikristo. Diposa ninakuambia hatuwezi sema tuko na ushirika na huyu Yesu Kristo ili hali matendo tunayotenda ni ya giza. Wengi wakakataa. Hata siku hizi wakati mtu anapochukua njia yake anapofika mwisho anaona kimeumana anaanza kurudi. Siku hizi umeona waimbaji wengi walikuwa wa muziki ya kidunia. Kesho unasikia tu ya kwamba wao fulani amebadilika, siku hizi anaimba muziki wa Mungu. Ni uchawi. Alijua haja habari za Yesu Kristo, ameingia ndani ameanza kuimba habari za Yesu Kristo. Ili hali hizi habari alizikataa. Hao ndio ambao wamekuwa wakicheza uchi, wakiingia kwa majukwaa wakicheza uchi. Sasa kesho imefika, maana ameona mahali ambapo hako huo muziki haumsaidii. Sasa nikikuja upande huu nionekane niko sawa, ninakwambia bado unajidanganya. Wewe fulani amebadilika, siku hizi ameacha muziki ya kidunia, siku hizi anamuimbia Kristo. Na hata ukimwangalia jinsi anavyomuimbia huyo Kristo, bado mavazi yake ni yale ya kidunia. Hajabadilisha. Kama ni nywele ni ile ya moho kwa mbaya alikuwa ameweka. Vinyasa vile amevaa ni mwanamke ni ajabu. Tatua alizokuwa nazo kwa shetani bado yuko nazo. Sasa anamtukuza nani? Alafu kesho tuko kwa ibada wote. Bwana Yesu asifiwe. Ibada imekuwa mzuri. Mbinguni tunaenda. Hatuingii. Na ukiwaangalia unasikia wako na wafuasi. Wanasema ya kwamba wewe museme msiseme sisi tutasonga mbele. Haijalishi ya kwamba hati Yesu ndiye atakaye nihukumu. Tutakwambia ili usikanase wengine. Kama uliamua kumfuata shetani, mfuate na bidii. Kama umeamua Yesu Kristo, mfuate na bidii. Kila mtu wako na mshahara wa kila kazi anayofanya. Lakini wakati umejaribu ya shetani hauoni mshahara, umejua mshahara uko kwa Kristo, unakuja ukijificha ficha ili hali matamanio yako ni ya shetani. Tuliompokea Yesu Kristo alitubadilisha. Tulikuwa walevi. Tulikuwa wajanja. Lakini akatubadilisha. Huyu ndiye Yesu tunayeshuhudia. Akishakubadilisha kutembea, kufanya kazi, ndoa, kila kitu, lazima Yesu akaonekane. Siku moja nikaambia mtu umefurahia kuvuta sigara, nataka tufanye na wewe hesabu kidogo, kwa kila siku unavuta sigara ngapi? Na wiki moja zitakuwa zimefika ngapi? Nataka tufanye hesabu uone kwa mwezi utakuwa umetumia pesa ngapi kwa sigara peke yake. Yaani mtu heri uvute sigara lakini nyumbani kwako watoto wanane njaa. Maana aliye na kiu na sigara haezi akasikia moshi mahali na akose kufika. Sigara mnagawana hata ujui unapokea magonjwa gani lakini uko na bidii. Ukiambia unaambia mtu wewe huna akili. Yenyewe imeandikiwa juu ya kwamba inadhuru afya yako. Hata umeambiwa umeonyeshwa meno ya mtu yameoza yanakatika. Wewe uko pale. Lakini ninakwambia ya kwamba achana na haya yote, mfuate huyu Yesu Kristo. Achana na pombe, hapana. Pombe ni mzuri, huwa inanitoa stress. Lakini tangu uanze kuikunywa bona hiyo stress haijaisha. Na ukikunywa hii pombe ndio unapata nguvu zaidi. Ndio unapata jinsi ya kutukana watu zaidi. Ndio unapata jinsi ya kuongea zaidi. Kama hujakunywa wewe ni mgonjwa. Hapa ndio unaona watu wanakuwa wamechanganyikiwa. Vitu vinavyowaletea hasara katika maisha ndivyo vitu wanavyotaka. Na
nipatie kreti moja aende nayo nyumbani. Unauawa ukiona. Lakini habari za Yesu Kristo zimekuja bure, unaanza kuzichunguza. Pombe ambayo unakunywa, sigara ambayo unavuta, haujai kuchunguza ukajua madhara yake. Na wewe umesoma, wewe ni profesa. Wewe ni injinia mzima. Kiposa habari za Yesu zinaonekana upumbavu kwa wanaoangamia. Lakini ni uzima wa milele kwa ulio mkubali huyu Yesu Kristo. Lakini watu wakakataa kufahamu ya kwamba Yesu ndiye njia ya uzima wa milele. Walikuwa tafuta hizi vitu wakaingia ndani. Hii pombe wakikunywa wamejiharia. Wanatukana watu. Yaani mzee mzima uko na familia lakini ukiingia hata watoto wanakutoroka. Maana ile harufu unaingia nayo kwa nyumba ni ya kushangaza. Alafu unatarajia kuita baba waridhike. Umwongezea mabibi mizigo za ajabu, atapanguza watoto ama apanguze wewe. Na wanaoongoza wanaambia ukifanya hiyo kazi basi unapenda mke wako. Mke wako? Yaani unapenda mume wako? Yaani mtu mzima aenda ajaribu ajiharie mke upate kazi ya kumpanguza. Utapanguza watoto ama unapanguza lijizeli zima? Hiyo ndio watu wanataka. Na wengine wakasema hata Yesu mwenyewe alitutengenezea pombe. Sasa unashangaa, huyu Yesu kama ametutengenezea hii pombe tukunywe, itarudi tena tuambie hii pombe itatuingiza jehanamu? Shida ni ya kwamba watu wanasoma mstari mmoja katika Biblia wanajifariji nayo. Nimekuambia mara ya kwanza ukikosa ufunuo wa Yesu Kristo itakuwa ni shida. Yesu alibadilisha maji yakawa divai. Hizo kemiko ambazo umeona wakati waliambiwa wanaanzisha mshtako Kiambu. Uliona vitu zinatoka kwa duramu ni za ajabu. Bado wewe unazidi kukunywa. Mapanya zimekufa, masuruali za watu ziko kwa maduramu, watu bado wanaendelea kukunywa. Lakini ya Yesu ilikuwa ni maji ikabadilishwa ikawa divai. Na hawakuambia kwamba aliye chini ya miaka 18 asikunywe. Waliambia kila mtu aliyekuwa mahali pale kwa hiyo karamu aliitumia. Na waliitumia na wakasema iko sawa. Yaani kumaanisha kwamba unapompokea huyu Yesu na aingie ndani mwako na kubadilisha, basi inatosha. Lakini wewe pombe imekufanya, afya imedhoritika, shavu zimefura, sura ilipotea. Ulikuwa mtu mweusi, saa hizi unaanza kubadilika kuwa kama mandizi. Alafu nadhani kwamba unaenda mbinguni. Unajipiga kifua Yesu alitengeneza pombe tukunywe. Ole wako. Na hata madhehebu ikakuja ikasaidia watu kukunywa. Yaani wewe kunywa tu, lakini usijali, wewe ni sawa, endelea kuabudu. Niposa hata watu wameingia na pombe katika makoti katika ibada, sigara wako nazo kwa ibada, makondo wako nazo kwa ibada, yaani mtu hapa kwa Yesu na bado usherati umemfuata. Siku moja mzee mwingine wakati wa kutoa sadaka, akaanza kutoa sadaka, kuingisha mkono kwa mfuko, kilichofuata ni pakiti za kondomu, na ni mzee wa kanisa ameheshimika. Mama mwingine akaingia kutoa sadaka akiwacha kibeti nyuma. Mwingine akakosea akaweka mkono. Kilichotokea ni nyoka mzima. Yaani uchawi uko katika ibada. Na ni wamama wa kanisa. Na hata wakati wa leo ndiposa unaona mtu anadhani ya kwamba akiwa kwa Kristo ati akipewa cheo basi anaingia mbinguni. Watu wanapigania vyeo vya makanisa. Yesu ndiye njia. Hauwezi pigania vyeo vya makanisa ukadhani ni njia ya kukupeleka mbinguni. Yaani ni wazee wa kanisa, ni wamama wa kanisa, viongozi wa vijana, viongozi wa kwaya, ndiposa wajisikie mzuri. Lakini ile hali wamekataa kuambia watubu dhambi. Na haya ndiyo mambo watu wanataka kusikia. Hivyo ndivyo watu wanataka waendeshwe. Wengine wameua watu kwa sababu ya vyeo vya kanisa. Wamelisha watu sumu kwa sababu ya vyeo vya kanisa. Ni kwa sababu wakiangalia mtu akiwa na cheo. Hasa nimeona wale wanajiita wazee wa kanisa, mama wa kanisa, ikifika ni watoto wamezaliwa, lazima wameweka masharti, utapika mzuri, utafanya nini. Wanaangalia vitu vya tumbo, lakini sio vitu vya ufalme.
mizigo. Wakikuja wanasema wanaenda kuchukua tarehe kwa fulani. Wanajua kwa fulani lazima huwa anapika mzuri, fulani anajiweza. Hivyo ndivyo watu wanapigania leo. Lakini hawapiganii kutafuta watu wataingiaje kwa ufalme wa mbinguni. Hawataki kutambua kwamba Yesu ndiye njia ya kutupeleka katika uzima wa milele. Lakini waambie wao ni mama tarehe, wao ni mama region. Mama region na uchawi mtupu. Hata ndoa zenyewe walitoka ndani. Ni uzidi bado wanaendeleza katika ibada. Lakini watu tunasema hiyo ni sawa. Hawa tuongoze tu. Ukishampokea huyu Yesu, kila kitu utakachotenda kinaambatana na matendo yako. Na siku hizi nimeona kuna mtindo umeibuka wakati wa corona. Till number na mpesa zikipita, anayetoa shilingi 100 hatamkii baraka. Lakini akitoa 1,000 unasikia nimeiona. Mungu akubariki. Naona ukienda mbali, nasikia nazungumziwa, naona ukiinuka. Hapo mtu anasikia mzuri. Kwani huyu wa 100 hajatoa? Yesu mwenyewe akaangalia watu wakitoa sadaka, na akaangalia huyo mwanamke wa dinari 2 na akasema na huyu ametoa kuliko wote. Watu walitoa mamilioni, wakatoa zaidi, wakajiona wametoa. Naye akaona hizo dinari 2. Maana alifahamu huyu mwanamke ametoa alichokuwa nacho chote. Siku hizi baraka ni kuhukumu. Siku hizi baraka zinaenda na viwango. Yaani ukitoa shilingi 50 wewe hauko sawa. Lakini kama utatoa 1,000 kuendelea, unaona mtu ako kwa TV anasimama mpaka anasema nasikia Mungu akinizungumzia. Huyo wa 100 hujazungumzia umwambie kitu. Hivyo ndivyo watu wanataka. Lakini cha kustaajabisha, hao watu wamefanya watu wadumu katika dhambi. Hiyo 1,000 unanitumia umeitoa wapi? Nilikwambia kwamba ninaona unaenda mbali. Ninaona vizuizi ambavyo umekuwa nayo vinaondolewa. Msingi wako na Kristo na uhusiano wako uko kwa hali gani? Hicho ndicho kitu cha muhimu. Ikosa unaona watu wanapiga kila mahali wakijaribu. Na siku hizi ndo nikakwambia kwamba waganga waligundua siri wakifungua majumba watu wataingia. Siku hizi ukiangalia zile bana wametengeneza, wanakuambia biashara itakuwa sawa, ndoa itakuwa sawa. Hata siku hizi katika kanisa unasikia nguvu za kiume zikiwa chini zitakuwa sawa. Anointing iko hapa, ukikunywa mambo ni sawa. Hivyo ndivyo watu wanataka. Hii mafuta ukichukua ukiwekea mzee wako kwa chakula, ukimwambia tu unataka pesa, basi zinakuja. Hii stika ukitembea nayo uende uweke kwa kazi yako, bosi hata kusumbua. Tafadhali tuache kuwa wachawi. Na hii stika ingine uweke mahali ukiomba, unaenda mahali iko. Sasa siku hizi hata umesikia kwamba watu wako na mahali spesheli kwa nyumba pa kuomba. Wameweka sanamu za mapasa na mabishopu wao mahali pale. Wewe hauinamisa sanamu. Pasta wako ndiyo njia. Mwanamke aliyetokwa na damu hiyo miaka 12 akafahamu ya kwamba akimwendea Yesu yeye mwenyewe atapona. Na alijipenyeza na akafika na akakuza wazi na Yesu. Sasa siku hizi pasta wako ndiye amejifanya kama kigezo. Yaani upitie kwake ndiposa umuone Kristo. Yaani siku hizi bako unasikia wanaomba kwa jina la Manyuru, wanaomba kwa jina la fulani na fulani ili wakapate kuinuliwa. Na ukiangalia hao watu, wacha nikuambie, ukitaka kujua watu wamerogwa, mimi kama Mungu amenituma nikuje mahali hapa nikuambie mama habari zako. Sisitahidi kuanza kuuliza watu nikuambie, nimwambie. Hiyo ndio ujinga na upumbavu. Habari za Yesu Kristo zikiwa ndani mwako na umetumwa kwa mtu fulani, fikisha ujumbe na umwambie Mungu anasema. Lakini tuko kwa ibada, ati nimwambie, nimutabirie. Na wachinga na Mike huko, yes man of God, prophesy. Hiyo hatufanyi. Fungukeni macho. Fungukeni. Tukisoma andiko tutakuwa sawa. Andiko liko na majibu yote ya maisha yetu.
ametuma kina Yeremia akawapea habari zake, tena wanafika kwa moto wanamwambia nikuambie nisikuambie. Hiyo ni uchinga na upumbavu. Alafu watu tumekaa kwa ibada, hata wale ma PhD na mamasa na maprofesa wazima, tunainua vitu tukisema haleluya haleluya, shangwe na vigelegele. Hatufanyi kazi kama hiyo ujambazi. Ambia watu habari za Yesu, jinsi ambavyo amekutuma na jinsi ambavyo ametutuma siku ya leo. Watakao ziamini wakubaliane nazo ni sawa, watakao zikataa ni sawa, haitusumbui. Lakini siku hizi hata kuruzeji ikifanywa, watu wanataka walete sijui ni muziki, mwana muziki gani ambaye anavoma, waanze kuentertain watu ati wachae ndio wahubiria. Hapana. Tuko na haja na nafsi moja itakaye mkubali huyu Yesu na imwamini habari zake. Hiyo itakuwa ni sawa. Hatuko na haja kujaza watu tukitembea tukiandika historia ambazo hazina maana. Na watu wengi wameingia jahanamu. Lakini unasikia kuruzeji yenye nilifanya City Park, watu 100 waliokoka, nimeinakiri, nimeiandika mahali, hainisaidii. Lakini kama utafahamu Yesu ndiye njia ya uzima wa milele, kuanzia siku hii utaanza kujiuliza, ndoa ulio nayo ni Yesu aliyekupatia? Kwa sababu wakati wa leo watu walijua kwamba watu wako na shida ya ndoa. Hata jinsi ambavyo niko katika hii soko, kuna watu wako na shida ya ndoa. Na nikianza kuambia watu wa shida ya ndoa wakuja hapa niwaombee, watu wengi watatokea. Lakini wakajua wakiambia watu lazima waambie wakuja na kitu. Wewe leta 1000 usimame na ndoa yako, wewe jiunganishe na madhabahu yangu na ndoa yako itakuwa sawa. Jiunganishe na Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi wa ndoa. Na mtu anayekuambia ili hali yako na mabibi 3-4 na anakuambia atasimamisha ndoa yako. Ulirogwa ukiona. Uchawi sio kuingia mahali urogwe. Haya ni mambo ambayo unayaona kwa macho. Wagonjwa wakuje. Pangeni laini. Watu wanaanza kushikwa vichwa, wengine wanavuruta na mabakora, ati bakora inalamba ugonjwa yote. Alafu kesho unapata uko na hiyo shida. Yesu alitupea neno. Unapoamini katika hili neno, magonjwa yanatoweka, ndoa inalainika, biashara inalainika, watoto wanasimama. Lakini umemkataa huyu Yesu, unataka ndoa mzuri. Umemkataa huyu Yesu, unataka kazi mzuri. Umemkataa huyu Yesu, unataka watoto wasome. Haiwezekani. Na ndiposa siku hizi watu wakakataa. Ndiposa unaona kwa sababu watu wanataka utajiri wa mbio mbio, watu hawana subira. Naye watu wakakuja vikundi ya Freemason, watu wakakuja vikundi ya devil worshipper. Wakaingia. Watu wametoa watoto wao kafara, waendeshe, wajenge majumba, lakini Jumapili utaona kanisani. Chunguza hizi mabomba. Kila utajiri watu walio nao sio wa Kristo. Angalia watoto, unakuta wengine ni bubu, wengine ni viwete, lakini hawa watoto wamewekewa special treatment. Unadhani ni baraka za Mungu, kumbe ni za kishetani. Walikataa njia ya Yesu, wakaamua wafuate njia ya shetani. Lakini kwa Yesu anasema ya kwamba tukautafute ufalme wa mbinguni na hivi vitu vingine vyote anatuongezea. Yeye anajua mahitaji yetu, anajua jinsi ambavyo anatuongoza. Yeye ako na mipango na sisi. Shetani alikuja kuangamiza, kuua na kuharibu. Na hiyo ndio kazi ya devil worshipper. Lakini Yesu ni uzima wa milele. Sasa itakufaidi nini upokee dunia mzima ili hali uingie jahanamu? Kwa sababu watu hawana subira katika safari ya wokovu. Watu hawataki kusubiri. Nikikwambia tu kuja tuende hapa mahali, watu wako tayari kulisha vitu vya ajabu. Watu wamekula viungo vya wanadamu, watu wamenyesha damu za watu waliokufa ili wakapate mali. Watu wametoa watoto wao ili wakajisaidie. Ndiposa Yesu akajua mambo kama haya. Akaambia watu, msitamani vitu vyote mnavyoona duniani. Hamjui mali ambapo vimetoka.
vingine hata yeye hajapeana. Na ndikosa unaona watu kama hawa wakikopa tena wamekuja watu wanasema wewe Mungu amepeana amechukua. Ili hali mtu alijikaranga mwenyewe alijua ni wa shetani. Wewe mweke mahali pema peponi. Na tunajua ameenda kwa shetani direct. Ni kwa sababu tumemkataa Yesu kujua kwamba yeye ndiye njia uzima wa milele. Nilikuwa nakosema. Lakini tunataka vitu ambavyo tutavishika, tuvione, vitusaidie. Lakini mwisho wake ni mauti. Lakini tukuja tu kwa ibada. Hata miziki tunayocheza kwa ibada ni ya kushangaza. Wanaoongoza ibada hata ni wake wa wachungaji. Siku nyingine nikaona habari ya kwamba hata waimba kwaya siku hizi wanaita mboga. Unajua siku hizi majina imekuwa ni ya kutukanana. Ukisikia vijana wakiongea uwezi jua, yani mwanamke anaitwa mboga ama msichana ni mboga ya mwanaume. Sasa ukisikia fulani ni mboga ya fulani, uwezi elewa ni nini wanasema. Kumbe wanasema kwamba fulani ni mke wa fulani katika kanisa. Yani umeitwa mboga. Hiyo ndio mambo wanataka kusikia. Ni waimbaji wameambiwa na pasa ya kwamba hajamufai kuolewa, nyinyi mnafaa kuwa hapa. Na hao waimbaji pasa anawatembelea wote, wakitoa mimba wakitupa usiku. Lakini ukiangalia hiyo ibada, ndipo nakwambia ya kwamba waliposema njia ya jehanamu ni pana, walikuwa wana Yesu alijua. Habari za ukweli, unaona hata jinsi ambavyo tumekuwa hapa. Hakuna watu ambao wamejitokeza. Lakini wangenisikia ni muziki imekuja hapa ya kutetemesha. Na kuambia na kupenda Monday to Sunday. Viazi karanga sikuli. Hiyo watu wangeja. Kwa sababu watu wanataka kunengua uji. Na matendo wanayotenda yanaongoza kuelekeza katika dhambi. Yani unajua kuna muziki. Wakati tunaambia watu ya kwamba muziki ingine ni ya kuzimu. Muziki ambayo inafanya watu mili nasisimuka. Watu wanawaza tu mambo ya ngono ni hatari. Hiyo ni hatari. Ni lazima tukakuwe waangalifu. Na ukiangalia sisi watu wengi ni wazazi. Lakini unashangaa. Kiposa hata siku hizi wazazi hawana aibu. Wajinzi wanavyovaa ndivyo wajinzi watoto wao wamevaa. Wamama wazima na wasichana wao huwezi ukatofautisha. Na ndiposa unaona siku hizi uzinzi unazendea. Yaani hata mama aone kwamba amezeeka, muite wewe ni mama, unasikia wewe mimi ni mama yako. Yaani watu hawakubali miaka yao. Hata mama amejitokeza, sura imekataa, lakini bado anatafuta vitu vya vipotozi, anajipaka, anafanya nini? Na siku hizi watu wanajipaka sijui ni rangi 10 kwa uso. Yaani mtu akifunga macho anakaa ni jini. Ati ni mapambo ya kisasa, lazima uende na wakati. Mama, vitu zikikupita zilikupita. Weka watoto kwa msingi. Vizazi vijalo vibaki vikiwa sawa. Vimjue huyu Yesu. Akasema ya kwamba mtoto mlee katika njia ipasayo na akikuwa mkubwa hatapotea. Lakini siku hizi watoto wamenishinda. Sijui ni nini. Wewe mwenyewe ulikataa Yesu akutengenezee ndoa. Ulikataa Yesu akutengenezee kisazi chako. Kwa sababu ulimkataa ukaasi, itakuwa ni shida. Lakini hiyo muziki ilikuwa mahala hapa. Na ndiposa unaona hata wale ambao watu wanaimba muziki ya Yesu, wanajifanya wanaimba ya Yesu ilhali ni ya kuzimu. Uwezi imba muziki wa Kristo na niende nitafute wale vijana wanadanzingi disco pale town niwalete waanze kucheza kwa muziki wa Yesu. Hapana. Muziki wa Yesu tutaimba hapa duniani mpaka na mbinguni. Ni lazima ikajulikane. Hatukuji kutumbuiza watu kwa muziki wa Kristo. Sikia ujumbe, jichunguze, badilisha maisha yako. Hiyo ndio ujumbe wa Kristo. Lazima kuwe na ujumbe ambao unakufanya ubadilike, ambao unakufanya uwaze ndani ya moyo wako. Lakini kitu kama inakusaidia kuenda kwa usharati na uzinzi, hiyo ni hatari. Hizo ni habari za Yesu, shetani mwenyewe, sio Yesu. Kamenishika, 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 yo, hapo ni sawa.
watu watakuwa wanasikia mzuri. Hapo utaona mtu akikataza. Hata wale wanasema kamenishika, kamenishika yo. Bangi ndio wako ndani. Pombe ndio wako ndani. Alafu niwachague tena kesho nawaambia kujeni mcheze kwa wimbo wangu. Hiyo ni upepo msupu. Haujui ni kwa nini unaimba? Alafu uliza huyo mtu kwa nini ameimba? Anasema, "Oh, nilikuwa nimelala, nikaonyesha na Mungu, nipeane huu wimbo." Akakwambia unaita watu wa pekeje ndani. Akamenishika, akamenishika yo. Hii ni hatari. Alafu hao watu ndio unaona mapasta na mabishop wanatembea nao kwa ibada ya kuruseti. Hatutafuti waimbaji. Kwanza hatuna haja ya watu kuimba kwa kuruseti. Sisi tuko ukisikia habari za Yesu imetosha. Kwa sababu nikiimba sikusaidie, sikia neno la Mungu likusaidie. Mahali ambapo utaenda utakuwa sawa. Amen. Na ndipo sasa hatujakuja kutafuta washirika na wafuasi. Hatutaki washirika, mfuate huyu Yesu. Manake hata nisipokuwa utazidi kumuona huyu Yesu. Lakini wakati utaanza kupata wanadamu, na ndipo sasa nikaona siku hizi mapasta wamejichukulia kazi zote kanisani. Yaani ile siku wamekosa inakuwa ni shida. Yaani ndipo sasa watu hawajajua kuokoka ni nini. Unapomkubali huyu Yesu Kristo, lazima ukakue na kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya Yesu Kristo. Lakini pasta ndiye anaohubiri, ndiye anayeimba, ndiye anayeombea sadaka. Eh. Na tunaona tuko sawa. Alafu unatoka tu ndani ukitembea mzuri umekuwa kanisani. Yesu alikuokoa ufanye nini? Alikuokoa kwa sababu gani? Lazima ukajiulize. Sasa hao mapasta na mabishop wakikosa kwa ibada, hata mtu mwingine asimame atangaze habari za Yesu, watu ni wagonjwa. Kwa sababu huyu mtu aliwaroga kimawazo. Yaani mnangoja tu pasta na bishop wakuje ndio ibada ianze. Hatuwezi tukafanya hivyo na hatuwezi tukaendelea katika hii imani ya upotovu na ujinga na upumbavu. Lakini kama utafahamu kwamba Yesu ndiye njia ya uzima wa milele, itakuwa ni vizuri. Lakini watu wakakataa. Watu wakaambia kwamba Maria pia ni njia ya kuenda kwa uzima. Wakasema kwamba hakunaye endaye akitaka kuenda mbinguni lazima apitie kwa Maria. Lakini mimi ninakwambia ndiko nililolisoma, Yesu ndiye njia ya uzima wa milele. Maria ni chombo tu cha kuleta Yesu duniani. Lazima tukafahamu. Oh, Maria mama mtakatifu, tuombee, tuombee tusamehe dhambi. Yesu alitusamehe dhambi alipotufia msalabani. Hapo inatosha. Na hakuna mwanadamu mwingine wala kiumbe chochote. Mwanzo watu walikuwa wanachinja, wanamwaga damu, haikutosha kusamehe na kutakasa watu. Mwanawe Yesu Kristo akakuja, akatufia msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Yale maovu tumekuwa tukiasi, ikakuwe sawa. Lakini sasa ukija kutuambia pia Maria tuombe. Maria pia anamhitaji huyu Yesu. Yesu alifanya hii kazi, uliona Maria akimfuata. Habari za Kristo, unapofanya maamuzi, wacha kutaka kujua watu ni wangapi wanakufuata. Yeye akasema, wazazi watakukataa, hata mke atakukataa kwa ajili ya Yesu Kristo. Dunia itakukataa. Lakini kama umeokoka na unastarehe, jua hujaokoka. Bado unamhitaji Yesu. Yesu mwenyewe hakuwa na makosa lakini aliteseka. Wewe unasema umeokoka lakini uko tu na starehe na raha. Haujaubeba huu msalaba wa Yesu Kristo, haujaukubali. Kwa sababu huu msalaba ukiubeba kwa tayari na gharama zake. Unapomkubali huyu Yesu Kristo kuwa tayari. Na wakati watu wakakataa hii njia, wengine wakangoja mwingine kwa Vatican makao makuu ambao anawapea ujumbe, anawaletea ujumbe kila mahali wanakaa, unasikia baba mtakatifu amesema. Yeye akasema kwamba nakusika kwenda mwingine hapa chini ajua atakayejiita mtakatifu. Ni yeye peke yake anayejiita baba, asikuwepo. Kusema tu kweli,
tunalolisoma na tunafahamu Yesu ndiye njia ya uzima wa milele. Ni kwa nini mtu akae Vatican anafanya kampeni dunia mzima na maejenti watu wa kishetani kuambia kwamba wanaume wakioana ni sawa, na hapo tayari hata kuwapatia misaada wakazidi kusonga mbele kuendeleza ngono ya wanaume kwa wanaume. Na sisi tumeketi tunasema hapo pale kalenda zake tumejaza kila mahali, ukiziona unaziona, unazipita unaziona. Kusema kweli, Kristo aliumba Adam na Hawa akajua haya mambo yametosheleka na iko sawa, lakini bado tumeshikilia. Watu kama hawa wakikuja katika taifa la Kenya, kila kitu inasimamishwa, barabara zinafungwa kwa sababu wamekuja. Akina kakani wote wakikuja, barabara zinafungwa, watu wanateseka hiyo siku mbaya sana, lakini sio kwa sababu ya Kristo. Na wakisema wamesema, lakini habari za Yesu Kristo na wale ambao wamesimama hawapei hiyo nafasi, hawaachiwi mwanga wa kuendelea. Lazima watafutwe, lazima wawekee vikwazo, lazima wawekee pingamizi. Lakini wale wako siku ya leo kabadilike, fahamu Kristo ndiyo njia ya uzima wa milele. Hakuna kitu kingine tunachoweza kusaidia, na tunakukataza wazi ya kwamba yale mafuta umezoea, vifagio umezoea, kalenda ambazo umezoea, na stika ambazo umezoea, na hata maji ambayo umezoea, achana nayo. Kuanzia leo mtafute huyu Yesu Kristo. Mtafute huyu Yesu ambayo umesikia habari zake hii leo, vitu kumfuatilia, atakutenda mema na itakuwa ni vizuri. Lakini hakuna habari zingine ambazo unatarajia, na hizi habari zina faida tu kwa yule ambaye atakaye kuwa ameziamini na yuko tayari akaacha huyu Yesu akaingia ndani mwake na akamfanya jinsi atakavyo. Itakuwa ni shida tena, umetaka huyu Yesu uko kwake na unataka pia umuongoze, itakuwa ni shida. Ndiposa utaona watu wakisema kazi ya Yesu ni ngumu. Watu wako kwa Kristo na wanataka wamuongoze, sio Yesu mwenyewe awaongoze, itakuwa ni shida. Kwa haya machache ambayo umeyasikia, wacha tukaamini kwa ajili ya habari hizi.